kisha akasema habari za kusoma Sudan. Kwa hiyo ni chukizi ya mwamba vijana ambao kwamba wanafanya kazi kubwa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mlinganifu na usulishaji. Kwanza wanasoma kwa baba. Kapata kwanza kwa baba wani. Na ni baba alafu akaruka akaenda zake Azhar akasoma kwa kumpa masaa. Baada ya kutoka akaenda zake Sudan akasoma. Kwa hivyo leo anakuja hapa na sisi kutembelea na tunamwomba alionacho atupe nasi inshallah. Hii ni biashara kwa mafumumi ya wafanyi biashara.
lakini biashara ikawa itatofautiana na biashara tulizozoea sisi, na faida itaenda tofauti na faida tulizozoea sisi katika biashara ya kawaida. Akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya bis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bayt. Hapa Mola subhanahu wa ta'ala katika yawmul jum'a, na yawmul jum'a katika masiku yaliyotajwa ndani ya Qur'ani kwa majina yake ni Jumamosi, ni Jumaa na Jumamosi pekee yake. Mola anatuambia idha nudiya bis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bayt. Mukisikia ulinganifu siku ya Ijumaa, mukisikia adhani ya siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka na mfanye upesi kwenda kwenye dhikrullah, mtaji wa Mola subhanahu wa ta'ala. Mola subhanahu wa ta'ala anatutoa katika biashara ambayo ni ya kawaida ya kuleta kitu ambacho kwamba chaweza kuwa ni kikubwa kuliko kile ulichokitoa, lakini iwatuelekeza kwenye biashara kubwa ambayo ni dhikrullah. Huko akituambia katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Huku ni biashara kwa ambayo itakupa faida ya kiulimwengu, lakini huku Mola anakuelekeza kwenye biashara ambayo si kupata faida tu ya kifedha na ya kipesa, bali ni faida ambayo itakuwa ni ya kukusaidia akhira. Akituambia hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, nisiwape habari, nisiwajulishe biashara ambayo itawaokoa na adhabu ya jahannam siku ya kiyama? Tunjikum min adhabin alim, bala tuminuna billah, ni mwamini Mola subhanahu wa ta'ala. Tuminuna billahi wa rasulihi, na mwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, na mupigane jihad fi sabilillah, yani mufanye jihad fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali yenu na nafsi zenu. Hada jihad ambayo ina mafhumu mapana sana, ina mafhumu marefu sana. Si kwamba kila unaposikia jihad basi utaenda kuua, utaenda kulipua, utaenda kuangamiza. La, mafhumu ya jihad fi Islam ni mafhumu mapana sana, kutumia mali yako katika kuleta ufanisi katika ulimwengu. Ta'miru al-ardhi wa jihad, unaamirisha ardhi kwa dhikrullah, kwa kazi ya halali, kwa maendeleo ya halali, kwa maelewano, kwa amani, kwa ufanisi, kwa kila kitu ambacho kwamba kitaleta faida ulimwenguni. Ukatumia mali yako na nafsi yako, basi uko katika njia ya Mola subhanahu wa ta'ala, ambayo Mola anatuambia tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kuliko ile biashara unauza ukipata faida kidogo. Huku Mola anatuambia idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kisha fa idha nudiya lis-salati fantashiru bil amas. Mola subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi Waislamu tuwe ni watu ambao ni wafanyikazi, watu ambao wanaleta faida katika ulimwengu, tuwe iktisadiyun, tuwe ni watu ambao tunaongoza katika iktisad na katika uchumi na ekonomi katika ulimwengu. Akituambia fa idha qudiyatis salatu, sala itakapomalizika, fas'au ila fantashiru fil ard, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard, ukimaliza sala basi fantashiru, tawanyikaneni katika ardhi, yani nendeni katika ardhi na mutembee katika ardhi. Wabtaku
utakithirisha na kufanya wengi dhikrullah. Mwanzo ametuambia wadharul bayt fas'alu ila dhikrillah wadharul bayt, na baada ya kumaliza swala kwa kuwa tumeharamishiwa kuuza wakati wa salatu jumaa, wakati wa khutba ni haramu muislamu mwanamume anayelazimika kuswali jumaa kuendelea na mauzo yake na biashara yake, japokuwa yule ambaye halazimiki kuswali jumaa kama mwanamke ama msafiri anaweza akaendelea na kazi hiyo ya halali ya kuuza. Lakini kwa yule ambaye ni mustawtin na muqim, ambaye ni mkazi wa mji, ambaye ni mtu ambaye ni wa hapo, anatakiwa aache biashara aende swala. Baada ya hapo akaambiwa kwa kuwa umekatazwa kuuza wakati wa dhikrullah na wakati wa khutba, baada ya hapo akaambiwa fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathiran, mtaje Mola kwa wingi. Mola subhanahu wa ta'ala anatupa ishara, tukimaliza swala tuwe tutaondoka, kwa sababu mara ya kwanza kabla ya sisi kuambiwa nendeni msikitini tulikuwa katika biashara. Biashara hiyo tukaharamishiwa kwa muda maalum wa kwa sababu ya khutba na salatu jumaa. Baada ya hapo tukapewa idhini ile faida kwa salatu fantashu fil ardi, si kwamba msibaki msikitini kumtaja Mola, si kwamba msilete adhkar, wengine wakachukua mafunuo ghairu sahihi. Unaambia Mola atakwambia ukimaliza swala usikae, nenda zako fantashu fil ardi. Ya akhi, huyo anayeambiwa fantashu fil ardi ni yule ambaye alikuwa ameharamishiwa kuuza, alikuwa kazini kwanza kabla hajaambiwa nenda msikitini. Baada ya kumaliza kuswali anaambiwa rudi katika kazi yako, ndio akaambiwa faida qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkuru allaha kathira. Haijawa ni sababu ya kuacha kumtaja Mola ukaambiwa wadhkuru allaha kathira la'allakum tuflihun. Tukimaliza mazungumzo atataka kukumbusha kwa sababu si wapi kwa kuzungumza mazungumzo marefu. Kila baada ya ibada katika Uislamu Mola ametuwekea dhikrullah kuonyesha kwamba watu wanatakiwa wawe ni adhakiruna lillah. Mola subhanahu wa ta'ala atuambia fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra. Mola atuambia mkimaliza ibada ya haji, mshakamilisha zile manasik za haji, unaambiwa fadhkuru llaha kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra. Tajeni Mola kama mnavyowataja wazazi wenu kwa wingi, au ashadda dhikra, au mtaje Mola zaidi mnavyowataja. Baada ya kumaliza ibada ya haji Mola anatuambia tena fa idha qadaytum salata, mnapomaliza kuswali swala za kawaida, fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Unapomaliza kuswali swala za kawaida, sio siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa umeambiwa ukimaliza kuswali nenda kwenye kazi yako, kwa sababu uliharamishiwa kuuza wewe kabla ya swala, ndio unapewa ruhusa ya kurudi kwenye kazi yako. Lakini maadhali tumeambiwa endelea kumtaja Mola kwa wingi. Tayyib, hapa Mola hatuambia fa idha qadaytum salata, unapomaliza swala, fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan, mtajeni Mola kwa kusimama na kwa kukaa. Kwa kusimama ni kwa wale ambao wana haraka, wanataka kurudi kwenye shughuli zao, endelea kumtaja Mola wako mpaka kazini kwako. Wa qu'udan, kwa wale ambao hawana haraka ya kutoka msikitini, mtajeni Mola kwa kuenda msikitini. Wa ala junubikum, ni wale ambao hawawezi kutembea wala kukaa, ni wagonjwa, mtaje Mola kwa kulala kwa mabavu yenu. Yani kwa kila hali umeruhusiwa mtaje Mola. Fa idha ma'anantum fa aqimu salata inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Mtakapopata utulivu wa moyo kwa sababu ya dhikrullah, basi mshafika wakati wa swala ya pili, fa aqimu salata inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Mola anatuonyesha kwamba dhikrullah ndio utulivu wa moyo, dhikrullah ndio kitulizo cha moyo. Ndio akatwambia alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innu qulubuhum, wa qad tabiya qulubuhum
biashara hii ambayo haina hasara, ala tijaratin tunjibu min adhabin alim, tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ukitaka biashara ambayo haina hasara, basi ni al-imanu billah, ni al-imanu bi rasulillah au bi rusul, na kufanya jihad fi sabilillah. Ikiwa tumekusudia maana ya jihad, maana ambayo ni maana zaidi kuliko maana fito ambayo tumefinyiwa na watu wasioelewa maana ya jihad, fanya kazi ya kukuzuia wewe kwenda kuwaomba wengine, ni jihad fi sabilillah. Fanya kazi ili kujitosheleze wewe na uwasaidie watu katika mujtama unaoishi, muslimu wa kafiru, hata kama si Waislamu, kwani kama wewe si mfanya biashara wa kuwa na mali mengi utawaajiri watu vipi? Kwa hiyo kufanya bidii na kuwaajiri watu wawe Waislamu au si Waislamu ni katika njia moja ya kufanya jihadu fi sabilillah, kwa sababu utazuia mabaya mengi ambayo yanasababishwa na watu wasiokuwa na kazi. Wata imani Waislamu, kuna biashara ya hasara. Mola anatumia wale munafikuna fama rabiha tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Hao wanafiki biashara yao haikuwa ni yenye faida. Wanafiki kwa sababu wamedhihirisha imani, wakaficha ukafiri ndani ya nyoyo zao. Kwa ajili hiyo wao wanafanya biashara ya jishi, biashara ya udanganyifu kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Atijaratu ma Allah inatakiwa iwe ni tijara sahiha kwa imani billahi wa rasulihi wa kutubihi wa malaikatihi, na ukawa unafanya ijtihad na jihad fi sabilihi katika kuleta ufanisi ulimwenguni. Lakini ukifanya biashara ya udanganyifu kama wanafiki wanavyofanya, tijara ma Allah, wao wanadhihirisha taruwaamini, lakini hawakuamini, nyoyo zao hazikuamini, wanadhihirisha imani wakificha ukafiri ndani ya nyoyo zao. Ndio Qur'ani ikawaambia fama biashara ya faida atatumia, inna alladhina yatluna kitaba Allah, wale ambao wanasoma kitabu cha Mola, inna alladhina yatluna kitaba Allah wa aqama as-salah, na wakasimamisha sala, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa katika yale ambayo tumewaruzuku, kama si kufanya biashara wakaona mali na tawali. Unataka Muislamu awe ni Muislamu fa'al, Muislamu shaghal, Muislamu aktif, si Muislamu wakulalalala wakuaona. Muislamu anatakiwa awe ni mtu wa uchumi ulimwenguni akataongoza. Mola anatuambia inna alladhina yatluna kitaba Allah, wale wanaosoma kitabu cha Mola subhanahu wa ta'ala, wa aqamu as-salah, na wakasimamisha sala, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa katika yale ambayo tumewaruzuku ya mali, sirran wa alaniya, wakatoa kwa siri na kwa jahri waziwazi, yarjuna tijaratan lan tabur, hao wanatarajia biashara isiyokuwa na hasara. Wana biashara isiyokuwa na hasara ya hasara ni biashara ya tilawatan lihidalillah, na iqamatu salah, na alinfaqu fi sabilillah au fi khidmati almujtama sirran wa alaniya. Kwa sababu unapofanya hivyo unatarajia tijaratan lan tabur, biashara isiyokuwa na hasara. Inshaallah taala ni wenye kushughulika na Allah, tuwe ni wenye kufanya biashara ma Allah, tuwe ni wafanyi biashara ma Allah kama tulivyokuwa ni wafanyi biashara ma anas.
kisa tijara zinazaa kisa jihadi zinazaa. Kama kitabu zilizozungumzwa shaba mzimu jiani ya Madina wastamiu na kaula yatabiru na asana asana kizaba kutoka mwisho kawaida hiyo tunasoma Ubao 11 kawaida hiyo sifatima tatusafatima mareya unaona tunapelekea kususa kwaka mzee wetu Imamu wetu Saidi Abdulkadir Junaidi vile vile kwa pekee na wazee wetu Allahu kabili.